napoanzia. Nilikaa kwenye pipa kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu njaa ilikuwa inaniuma sana. Yule mzee alikuwa akiimba nyimbo za kilugha lugha ambazo zingine sizielewi. Ananinuia kwamba kijana huyu asipate kuchezeleka, asipate kufanywa kitu chochote na mtu yeyote yule, hata kama anania ya shiriki. Nilisikia miluzi na sauti za ajabu ajabu, kana kwamba sio binadamu waliokuwa wanazungumza nje, yani sauti nzito, zingine za kike nyembamba, zikipayuka kwa nguvu ambayo mwanadamu hawezi kupayuka hivyo, zikishangilia lile zoezi. Na nilipokuwa nasikia sauti hizo, nilianza kuona yale matatizo yangu nilokuwa nayo. Mguu ulikuwa kama unaniwashawasha na niumauma, uliacha kuuma. Mabega yangu alikuwaga kama yamebonyea hivi, kuna namna sitembei vizuri. Lakini mule mule ndani ya pipa, pipa lilikuwa limesimamishwa, nilikuwa nimesimama ndani ya pipa. Nilijiona mwili unazidi kuwa mkakamavu zaidi, halafu ngozi yangu kama iko tofauti kidogo na mwanzo. Basi ilipofika muda wa kutoka nje ya pipa lile, pipa lenye mafuta, lakini mafuta yale yanachemka, mimi siungui. Yule mzee aliniambia kwamba utakapoona ishara ya kwamba mafuta yanabadilika rangi, yanakuwa mekundu, lisukume pipa lianguke. Lisukume pipa lianguke kwa kutumia mkono wako wa kuume. Lisukume lianguke, toka kwenye pipa, unakuwa mpya. Hakuna mtu ataweza kukuchezea, hata mimi sitaweza kukuchezea. Basi nilifanya hivyo. Lakini nilipofanya hivyo, yule mganga nilikuta anavuja damu mdomoni, yani ndo anakata roho. Halafu aliniambia hivi, mjukuu wangu, wewe umeshindikana, kinga yangu yote nimekupa wewe, ila waliokuulia ndugu zako ni hao hao ndugu zako, hata mama yako. Jitahidi usipambane nao haraka, nenda kwa watu wanaotumia utaalamu wa kitabu, wao wanaweza, kwa maana wanatumia nguvu ya Mungu. Mimi nimetumia nguvu yangu ya kibuyu, hivi ndo nakufa. Akakata roho yule mzee. Ni kwa mara ya kwanza ninamsikia mganga akitaka kunieleza kwamba eti niende mahala kwingine, wanaweza wakanisaidia hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini yale maneno kuniambia, kijana umeshindikana, hutoweza kuguswa na mtu yeyote, na mganga nakata roho kuniambia kwamba waliochezea ndugu zangu ni ndugu zangu, yalinichanganya kidogo. Sikuweza kupata mwangaza mzuri nielewe ni nini kinaendelea. Nilitoka katika hilo pori ambalo pale kwa mganga kuna barafu. Jua ni kali lakini kuna barafu. Barafu linatokea wapi? Barafu lilianza kupotea. Lilianza kupotea. Na wakati nakuja mwanzo, kabla kabisa ya mganga kunifanyia tiba, aliniambia hivi, mwaka, muda, saa, wakati utakapoona hii barafu inaanza kuyayuka, kimbia haraka sana kutoka haya maeneo. Hili eneo unaloliona halipo duniani, ni eneo ambalo mimi nimelitengeneza, ninavyojua mimi. Hili eneo hakuna mtu anaingia. Hii barafu ndo kinga yenyewe. Ikitokea hii barafu imeyayuka alafu wewe bado huko, hutowahi kutoka huko ndani. Basi nikakimbia, naona barafu taratibu inaanza kuyayuka. Udongo unaanza kuwa na majimaji mengi, nilikimbia haraka sana. Nilishangaa kwamba nikiwa ninakimbia na uwezo kuruka hatua ya mbali ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi. Visiki vilikuwa vinikinichoma, lakini nasikia pu pu kama ambavyo chatu akipigwa na panga linavolia. Nilishangaa, mbona nimejigonga sehemu zingine za kutoboka kabisa, maana sehemu nilikuwa napita ina miba. Sikuchubuka hata kidogo, wala maumivu sikuwa ninayasikia. Nilifika eneo nje na pale. Cha ajabu sana, nilipofika nje na kule,
wale watu waliokuwa karibu na lile eneo. Hakuna aliyekuwa ananiona. Nilijuaje kama hawanioni? Wale watu nilipita karibu yao kwa vurugu ambayo ilibidi washtuke, hawakushtuka. Kuthibitisha kama hawa mimi wananiona hawanioni, nikajaribu kumsogelea mmoja karibu, ni mwanadada, kumsogelea karibu kumwangalia hanioni. Kama yule jinsi ambavyo yule mganga aliniambia kwamba hutoonekana kwa masaa kadhaa. Alafu ingia ndani ambako alikufa marehemu mama yako. Ingia ndani, kuna vitu utaviona. Ukishavipata hivyo vitu, ondoka nenda mjini. Usihangaike na hii kesi. Tafuta mtu mtaalamu mwingine ambaye ni wa kitabu, atakufanyia moja mbili tatu, ila mimi nakutengenezea kinga. Ndio yule mganga akawa amefariki baada ya kulimalizia kinga. Nikafanya hivyo, nikatoka pale, nikaenda mpaka kwenye ile nyumba ambayo ndio mama yangu alifia, kwenye kile chumba ambacho yeye alifia. Nilipofika nilimkuta mtoto mdogo ameinama chini, amekaa hivi analia, njaa inamuuma, ana maungaunga kichwani, analia kulikweli. Nikamwambia, wewe mtoto unaniona? Yule mtoto akaniambia, wewe unanionaje? Mbona wewe unanisikia? Nikamchukua yule mtoto nikamtoa nje. Kitendo cha kumshika yule mtoto tu, yule mtoto alipiga kelele nyingi sana, alilia sana, alilia sana. Akasema, asante, asante. Nilikuwa nakaa kwenye hiki chumba usiku, mjomba anakuja ananichukua, anaenda kunilimisha. Nikamuuliza, kwani wewe unaitwa nani? Mbona mimi sikufahamu wewe mtoto? Ananiambia, mimi ni mtoto wa fulani. Akamtaja. Aliyemtaja huyo ni mamdogo yangu mimi. Yaani mamdogo alipotezaga mtoto. Kuna mtoto anasema eti alifia tumboni akiwa mdogo. Yule mtoto nikajiuliza, yeye amejuaje wakati shiriki ilifanyika yeye akiwa mdogo alichukuliwa? Nikamuuliza, wewe umejuaje kama yule ndio mama yako ni mtoto wa fulani? Akaniambia, nikiwa huku ndani mjomba alikuwa ananifunza mimi uchawi, ushirikina, anifunza mimi uchawi, na nikikataa kufanya uchawi ananigeuza, ananiweka kwenye watu ambao wanashinda uchi, hawaongei, wanafanya kazi, wanalima muda wote. Ila sasa hivi hawezi tena kunipata kwa sababu amenifundisha uchawi mwingi, na mimi nikiweza tu kutoka kwenye imaya yake hawezi kunifanya chochote. Alafu wewe umewezaje kunitoa huku? Sikumjibu yule mtoto kwa sababu sikuwa na jibu maalum. Nikamwambia, kuanzia sasa hivi tunaondoka mjini mimi na wewe, alafu hacha hizo mada, usizungumze, usimwambie mtu yeyote mama yangu mimi amekufa. Akaniambia, wewe mama yako hajafa. Mama yako hajafa mbona? Mimi najua aliko. Lakini mama yako hawezi kurudi hivi hivi. Mama yako wanataka wamtoe kafara. Wala mama yako wewe haumwi. Alikuwa haumwi sijui kansa. Walikuwa wananituma mimi nimwekee mama yako minyoo mdomoni. Mimi niingize minyoo. Hiyo minyoo kuna vitu wanaviweka vina rangi kama ya blue hivi, kama majimaji hivi. Ya, majimaji kama ya blue machafu sana yananuka. Niwe namuingiza. Hayo majimaji yanatoka kwenye mwili wa mwanadamu aliyekufa. Niwe nachukua yale majimaji, niwe nayaingiza kwenye hao minyoo kichawi, halafu wale minyoo namlisha. Nikamwambia, kwa nini ulikuwa unafanya hivyo? Akaambia, walikuwa wananipiga. Kuna fimbo hivi, wanaikunja hivi, wanamuita kiumbe kama jini hivi. Kile fimbo wakimuita jini akija, ananipiga huyo jini, ananipiga sana. Kwa hiyo mimi niliamua kukubali kufanya hilo zoezi. Lakini mama yako yu mzima, kuna mahala yupo. Nikamwambia, mtoto siongezi habari afu muongo afu nyamaza. Nikamchukua yule mtoto, nikamvalisha nguo mpya, nikampigisha maji. Hapa sasa nikagundua kwamba tunaonekana. Watu wakaanza kunishangaa kwamba, umefika saa ngapi? Mbona uko hapa? Mbona mnatoka bafuni? Huyo mtoto ni nani? Kwa sababu pale kwenye nyumba ambayo mama alifariki kulikuwa kuna watu, kulikuwa na yule mwanasheria ambaye yupo, yule askari, yule mwanajeshi. Kwa watu walinishangaa, nikamwambia, mimi naondoka mjini. Hiyo kesi fuatilieni nyinyi, nikamwambia yule mwanajeshi. Maana mwanajeshi ndo aliniambia, umefika saa ngapi? Imekuaje? Nikamchukua mtoto, nikaondoka naye mjini katika jiji la Dar es Salaam. Nikaondoka na mtoto. Wakati niko njiani, tuko kwenye basi, mimi na yule mtoto. Mtoto akawa ananiambia nimnunulie vitu vingi sana. Kila anachokiona na kitamani. Ananiambia, sijawahi kula epo, nalijua, silijui epo. Mimi kule walikuwa wananilisha damu.
ina ladha mbaya. Hii vitu mbona ni vitamu sana? Nakula niongeze. Mtoto alikula mpaka tumbo likamvimbia. Akanambia mimi sijawahi kula. Mimi walikuwa wananywesha uji. Ndio kidogo naona mzuri. Vingine vyote wananisha vitu vya ajabu ajabu. Yule mtoto akaniambia nataka kwenda kujisaidia. Tulipofika maeneo fulani ambapo basi likienda linasimama, inabidi mtoto au mtu mzima au mtu yeyote anayejisikia haja membana atoke aende akajisaidie. Yule mtoto ngamsindikiza kujisaidia, ni mtoto mdogo miaka kama 5-6 anaweza tukuongea, ila bado ni mdogo. Na kweli mama mdogo miaka 6 iliyopita ilisemekana kwamba kuna mtoto alifia tumboni. Kumbe huyo mtoto ni mzima, ndo huyu niko naye na yeye hajui chochote. Basi huyo mtoto alipenda kujisaidia, alijisaidia mavitu ya ajabu ajabu mengi sana. Na mtoto alikuwa akisema nikikusogelea hivi najisikia vizuri. Yeye anajisikia kama kuna vitu vivyo kwa vinanikaba vinaniachia. Usiende mbali na mimi, ukienda mbali na mimi kuna watu kama wananikaba. Huyu mtoto nikawa simuelewi, anaongea vitu vya ajabu, kabidi nishangae. Nikasema huyu mganga huyu. Huyu mganga amefanya kazi, imefanyika. Tukatoka uchooni huko kumsindikiza mtoto, tukarudi kwenye basi mpaka jijini Dar es Salaam Vingunguti. Kidarajani kwenye geto langu ambalo nilikuwa nimepanga. Geto langu lilikuwa ni geto ambalo lina chumba na sebule. Yaani chumba na sebule yake nzuri. Kale katoto nikaona kawa kanalala chumbani, mimi nilale sebuleni. Basi yule mtoto tangu hapo akawa yeye analala chumbani, mimi nalala sebuleni. Yule mwanajeshi akanipigia simu akiniambia hivi, bwana mdogo, huko ulikorudi mjini, jitahidi sana usije ukajiingiza katika mtego wa mwanamke wa watu yoyote. Nikajiuliza imekuaje huyu mwanajeshi ananipigia simu ghafla na ananiambia hivi, mbona hakuonyesha dalili kama anamjua Monica? Ni mambo yanonichanganya sana. Nikamwambia anamaanisha nini? Akaniambia ndugu zako huku kijijini wanasema eti huyu tutampata hata kupitia mwanamke. Ndugu zako nimethibitisha ni watu wabaya sana. Basi moyo wangu kashuka. Nikasema isije kawa anamaanisha Monica, maana Monica huyu ni mwanamke wa rafiki yake mwanajeshi mwenzie, alafu mimi nampenda. Basi siku hiyo ikapita. Marafiki zangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi garage wakawa wamekuja pale ambapo mimi nilikuwa ninakaa, wakiniambia hivi, Monica amepata ajali ya gari jana usiku, na kuna meseji zako unaonekana wewe ndio ulikuwa unamtumia kama za kumlalamikia, siweza kufanyaje, gari yake amegonga mahala na ameibiwa pesa zake nyingi sana. Na kuna kijana anasema eti wewe ndio ulimtuma kufanya hilo zoezi baada ya wewe kuwa umemtumia pesa Monica, na kwamba inabidi wewe ukatoe maelezo kituo cha polisi. Nilishangaa sana. Mimi nimetoka kijijini kufuatilia kesi ya mama yangu, halafu huku tena majanga mengine. Ghafla si ghafla naona message ya Monica ananiambia hivi, mpenzi wangu uko wapi? Sasa nipasua kichwa. Hawa waliokuja ni marafiki zangu kweli ama ni michezo ya ajabu ajabu ya ndugu zangu maluelue? Basi tukaribie katika sehemu nyingine ya 7. Kuwa na mimi uweze kujua kinachoendelea. Bado simulizi mbichi. Asante.